Huyu mtu walisalimiana na Moi. Atatoka tena Inoro ine. Kana kani za ine. Neguo. So, alisalimiana na Moi. Akasalimiana na Kibaki. Azalimiana na Uhuru. Mnataka wasalimiane na Ruto? Si nyinyi ndio mlichagua Ruto. Atembake tena na Mada. Kale mage yo mi amarieri. Waende kwa nyumba ya wazee. Na mimi nitaambia waziri wa pesa ya wazee hao wawili kwanza wakuwe mstari ya kwa mbele kupatiwa ile pesa ya wazee. Na niwahakikishie kwamba muzikirira munyite musikie vizuri. Nimemuuliza rais na nikamuuliza deputy wetu tunampenda DVG kama wako na nia yoyote ya kugawanya serikali na yule mtu, wamesema hawataki na hawatafanya namna hiyo, na nitawaambia hata watu wa Kirinyaga wamekataa, si ndio? Kwa hivyo mimi nataka kuhakikisha kwamba serikali iko imara, ile serikali mlichagua inafanya kazi, na sisi tumeungana zote, tuko united chini ya Deputy President Rigathi katika eneo hili, na huko juu tuko chini ya William Ruto, na hapa Kirinyaga tumeshikana na governor wa Uhuru, wabunge wote na ma MCA wote, tufanye kazi pamoja.